Watu wangu, 14th February with 14 millionaires. Karibu sana. Uko vipi? Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Paul Mwasia, natoka Makueni County. Kwa majina naitwa Pancras Injenga, natoka Western, mimi ni Mluya. Mimi kwa majina naitwa Aibu Luta, kutoka Kakamega County. Nishinda karibu almost 1.9, hiyo ni zawadi mzito sana ya Valentine. Number 2, kubebwa na limo. Nikiwa kwa jam, naona polisi wanatusimamisha, limo inapita. Nasikia hiyo imebeba Wasee ndani wa SportPesa. Lakini this round nime witness personals zikisimamishwa na pikipiki, limo inapita nikiwa ndani ya limo mimi mwenyewe. Na nimeshinda mega jackpot bonuses of 2 million shillings. There is a percentage that has to go to church and the rest to go to business. Okay, being a Valentine's Day, we've been really treated nice by SportPesa and we've really enjoyed it. Mara mingi sana nimejaribu lakini sijafanikiwanga, lakini Mungu amenikumbuka kwa siku ya leo. SportPesa ni ukweli, jaribuni.